Huko Mombasa unatazamiwa kuzinduliwa mwezi Agosti mwaka huu katika mtaa wa Mtopanga. Zaidi ya nyumba 800 zinatarajiwa kujengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 5. Mwandishi wetu wa Mombasa Francis Mtalaki anatuarifu zaidi. Sehemu hii ndio kulikotengwa kwa ujenzi wa nyumba za kisasa mtaani Mtopanga, Kisauni, kaunti ya Mombasa. Zaidi ya nyumba 800 zinatazamiwa kujengwa na kubadilisha sura ya mtaa huu. Mradi itasaidia vijana sana. Vijana wa eneo hii watapata ajira, watanufaika sana. Tena itainua hapa Mtopanga. Haitakuwa kama pale awali vile ilikuwa hapo mbeleni. Kwa muda mrefu watu wengi ambao wakisikia jina la Kisauni wanafikiria zile negativity zote za Kisauni: insecurity, poor drainage, poor infrastructure. Hapa pia kuna hao wana bodaboda wanafanya kazi zao hapa. Tena itapatia wana bodaboda changamoto kubwa sana. Jua watakuwa wamepata kazi. Kulingana na wakazi, mradi huu utasaidia kuboresha usalama, biashara kuboreka na sura ya eneo hili itabadilika. Magenge ya awali yamekuwa yakitumia kichaka hiki kujificha, na sasa uwekezaji huu unatazamiwa kubadili mandhari ya eneo hili. Usalama hapa ilikuwa hakuna kabisa. Watu walikuwa wananyang'anywa, wanapigwa. Lakini vile tuliokuwa mataa, alhamdulillah kidogo naona mambo mazuri. Mambo kama usalama, ile watu kunyang'anywa, watu kupigwa ngeta hapa barabarani, itakuwa hakuna. Juu ya sasa hapa itakuwa manyumba imejengwa. Takuwa na wakazi wengi, kazi pia itapanuka. Ndio usalama wa unaletwa kwa ile faragha. Faragha yani hakuna watu, hakuna taa, hakuna movement ya watu. Lakini leo ukiangalia mradi kama huu utaleta nyumba 816. Mradi kama huu utaleta maduka ambayo yatakuwa active usiku na mchana. So ile security itakuwa imeleta naturally. Na in addition to that, sisi kitu ambacho tutafanya, tunaleta police post ambayo itakuwa hapa katika moja ya maduka yetu, itakuwa ni police post. So ile issue ya security itaboresha. Tatizo la mabomba ya maji na mazingira inatazamiwa kubadilika. Wakazi kwa upande wao wametaka barabara ya Karisa Maitha kupanuliwa ili kuwavutia wawekezaji zaidi. Hapo tunapoangalia tumesimama, chini yake ni drainage imepita. Alafu upande wa huku pia county ilikuja ikatengeneza. Bado kidogo kumalizia. Ni upande mmoja tu wa kule, lakini sasa hivi nimeona hata maji pia sioni tena kama mwanzo. Na wale wenyewe wametuahidi kwamba mahali kokote kutakuwa kumesimama maji, watahakikisha area yote itakuwa hakuna maji, tumekubaliana kwa pamoja katika meeting. Lakini nafikiri ni jambo muhimu ambalo kura waweze kuliangalia vipi wataweza kuboresha barabara kama hii, kwa sababu ile Kikweli leo tukiangalia magari ni mingi, matatu ni nyingi, watu ni wingi. Kisauni is the most populated sub-county in Mombasa County. Kisauni na mtaa wa Mtopanga umekuwa kikumbwa na matatizo ya usalama kwa muda. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.